Nigisha jama kiria gituthu kire hindi ya igogona ria mathiko maki mwana kia ukuru wa miaka 18 kire kira ahuru kire thutha wa kurwara kwa ihinda. Gisha jama gituthu kire thutha wa andu amwe a family na aikari kuhithukira mathiko mau. Mareme guthiaga na mbere tufuri-ini twa Naikuru na gutetia ciari acio ni kurekereria kimwana nginyagia gukua thutha wa kwaga kumutwara thibitari. Kuringana na aikari aya, maugite ndini iria ciari a kimwana kiu mathiaga ndiitikiritie makoro magithie thibitari na kiria mekireire makiria ni mahoya. Aikari makiuga kimwana giki nikio kia mugwanja gukwa family-ini iyo ni undu wa kwaga kurigitwo riria marwara. Makiuga mutungatiri wa kanitha ucio ni kumahenia amahenagia. James Karanja mama we wa kimwana kiu augite we ana mutwara thibitari rimwe akorete ahinyiririkiire. Ni sawa tunasikiaga ho wenyewe ndagi hospitali wanafuata maneno ya Biblia. Lakini tunauliza bona hospitali zikakuja? Juu kama huyu mtoto angepelekwa hospitali hangekufa. Mtoto juzi tulikuwa naye na alikuwa sawa. Sasa tumashindwa aje kunaendaje? Dawa zikatupwa wakasema hawezi meza dawa huko ndio baadaye akafa. Muda kidogo tu tena wakakuja wakazika mwingine. Na vile walizika mwingine sisi hatukuona familia. Tuliona tu wazazi na tukaona kanisa. Anthony Thiong'o uria ni muikari hakuhi na family iyo ni atetetie na gukirira cibu wa itura riu uria uraheanire permit ya gutafania mathiko mau. Huyu mtoto alikuwa mgonjwa akafungiwa kwa nyumba. Hakuna hospitali alipelekwa. Hakuna bili tuliambiwa ati ni bili inatakikana. Sisi tukaamua mpaka wajomba wamepata ujumbe saizi asubuhi ati kuna mazishi, kuna kijana ameaga. Kufika hapa hata hakuna familia, kanisa peke yake na baba na mama. So huwezi sema ati ni mtoto wako healthy ama ati ilifika ni wakati wa Mungu. Hapo hakuna mapenzi ya Mungu. Kimwana giki kiria kiuikaine ta Joramu Njega kirari muruto wa Gracious Academy Naikuru. Murutani wake akiuga arari muruto muge na uri na mitugo miega. Ulikuwa na Friday they release the flag. Watoto ndio anaonyeshaga hesabu. Sasa hiyo report tulisikia jana tu kwa uchungu jana afternoon. Hakuna kazi iliendelea. It was always crying morning. No igerire akwaraniria na ithe wake mwana giki uria uma mathiko-ini mau niriri ngire ihiga thutha wake kwambiriria gutharikira andu. Akiuga giku kia Joramu ni wendi wa Ngai no thutha ucio acoka ethara. Mathiko maya ni macokire guthie na mbere thutha wa muingi kuingirira. Handu-ini ha Kameme TV. Ni jitagwo Wangui wa Muirori.